C'est ok. Tiens, ça pour une femme. Ça pour une femme, c'est un dilemme. Manifestation ya hisa sha si wasaya ngarjo fanya za interview za kwa katimu waji sha bana basa banonga si wano kedor se toujours karjaroha ye manifestation ya hisa ye mwanahat ala komor haja geladi mom romanda siri mtsengele banu yaro ni seze no zavira arumwa omji wa mbeni okawazi ya shindo yo de mana rajavano ranza wori limukutimba e imagine ju kanje makemi jo ala ah ngodna tsuka ya l'actualité combat des siècles SMC des siècles c'est l'ambassadeur salam Abdou Para bangalizi watukufu redunga wa harmati sana sasa dunia ikaonga siwazima na ASMC mbeni combat de siècle monsieur l'ambassadeur comor dunia news bangalizi watukufu wa comor actualité assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ama de namna razidunga garikunda unu pari harma mandamano ya kahenda na ulani mikiswa ya chirisiwa harma ile kitina mbeni osikwa leo live mwanyasi Abdou Chakour Faume ikao ha kaya homasiwani ha jiri amini ukange na kupezwa macho haeshi shejunu shahara kwa mjini Beni ile hizo Oktobro ito hanza urinike uchi wa maelezo juma ya hawa ya jiri na zile duzu hata leo uchi unda ufaransa mwanyasi wakumurika o kwa joka mishinyaba kamina mtumote amto temanyaji yano wala zianshi timu wa siasa ni timu cha alwala zianshi au kaya miunka harumaze media hako donc timu de bahati timu de amden harumaze vacances zangu donc zianshi zinji tolo zinji uhusu ya feri ya jiri au tana di somadoni do kaya mwezi wa maulida mwezi wa maulida haina mji utipahanga nize ya mesa la fois mjini mbeni wakajipanga kwa usiku mwezi onea wakajipanga wafanye mavideo hapo alafu kama ida mwezi huu mbeni usome muziki na tsana oliho ya arme wasomo mwezi watu wa somo maulid mbeni wa Tanganyika wafanye mabujo ya hao ili upange maulid heli wajipanga doka ya maulid anga jofanyia heka wada ka ufanyishia saya kando sele ensuite ili waombe bahati tena watamia shindo shahao ikawa shwanyume evenge wendelea wanyisa zehazi wafanya zizo nsiku ama ufumabili na hizo e chef de village au wadio ambe madhamana wa mbeni wadio njele wa mbeni wa mbukavanu wala wa hatua ya ladhimu maulida ya tido soma umtana che maulida dos mama si evenge wala andika waka onana heze nungo hizo wabayabu kandobile jelana jerito alize nungo hizo Oshababi, ikaunga mtu kaya mjino tipia, Oshababi warendi hama metri ni situasyon. Waja, wataha, wazeyombo kaya, kawaida sisi mwini mwabida, wala nsuyo. Yemeke si Oshababi, jujo mtahalimi wa mbeni, mwabida nati sumo masi,
na msumire kula nsuiri ya ukaya wakati huo wandupia wajushida onane zetabu za mwenche zetabu za zapare rifanya maulida po lansuiri wandu tena warindu wakubali ya mbaga wandu haruma etuji tena rijeri chawiki yale wandu wakubali na hesa ina mnayi yende hata wanyisa wambuka ya wakade ina mnayi maulida gaju ya soma heha mahami karnola liha waluwenche kajusuma ya mahami wakubali na zenu wezo kajusuma ya mahami ema javi wanikuwe michi kwemiti kabwa dua la hiki mimi honda mimi nitafila hangu tinikwa mchini njani majali yoha rokbala lena mlai ama yefumle yefumle wandu watu kabjashira ni mfunzana tamane wa mchi mtina perondu wa sibush para mwame dasi wa perondu kaya na mje yesha wili ya ukaya chundu group ya wandu chana wajawa na mbi ukaya kila zume maulida suma masiu ni kaka jasuma masiu kabazo jiri mchini huna kila zume afanya wa masiu haizo wakatila tene tasio jeheya ya wale wakanza asume wa mtana ni akanza asume wa masiu alafula kanza asume wa mtana wamba pake siyo maulida ngadu ya asume wa mtana heka waida rika ufani ni miji sarimolali ya kuandupia ngejula zimo wajiprepare wajala hii haizo yendesa hatari hondo kiasi ya saa kumi heli ni ya shoze habari ya siasa kume waja maana mumbeni habari ya gari ya tiasono ya hae ili uzungu sawa ya hamahame ya wamiyo kakabati maulida wakati ula wabira ula pareni otere wala mazababi wa msia wa mbohe la kile mbakartu tabaya katofili kuhanchile gari ya wala kartu limenya kutu na babahari kibenge zenugozi la zini makena mna hila atayi tabili ya mazababi mwandwa mungi wajua wa subuhi, rangusa ya handa za subuhi, wafazale banki, itulezire, nenezo wa zenugozo tipi. Hebege, wanuwa hasi wakai maulida nga duko somu. Nihondo saa situ, wakamulasi, kamana wa mkitenda hapara wana, ukaya sipara. Abdul Hakim, ukaya nga mvawo rijo maulidani, ya nidabana mtu wa maulidani simu, sipara wa mtu rijo maulidani, rilo maulidani, nga mga rifaya rilo maulidani, Baiko ni hantu pia wa sawaza ngozi kai. Amuradi hajibuwa ukaya no si paraba ha nimu wa serikali sofa kri au zipa ukaya na mfahamu wa mbeli tuseme maulida wa jioni pale jeshi la Dujai. E kama na tufanye maulida wa jioni jeshi la Dujai. Ndio wakati ula ngojwe balbala ndio sawa za banki. Ani baki na fasion tipia yodozia na kwa siku ya tewanda miti wazie ma bandio negotiation ndio kitu. Harumasi ni kila zombi ni bote negosiasi ya mbili yafu. Yabenge wakati hula kujue mashababi. Waharaya wakarisara leziri waduwa jau. Eswale ya dhuhuri, mimi wabi. Harumasa nane, tedo hangu wa mlahiki, wajeni wajuka uji. Sihale yao, siwaono, wala jini na kuladhumu wala like, doa mjihari wajaya yao, waja wanabi yokaya. Anu, balia gari, hata waziraru ni bala mshaguru, undu waduwa sifa yao, nejeshi, yani ile gendarmerie basiso andu wanti amuka kwati ma lila mbiri mbe jiwenza baturi si bonti la bangela zimo ruhundre yendume ya tugeze madula tio na ndo mjadwa na byao donc wa point gao mbili bala kazi ja onta ja raru wa no gari la lambeni la mdende ati sawo tine maje ichi amba kwati ma lila na mje pasha mezo ndo bako ma lila na sira nguda banga tumetoa disposition magari ya jere gawa ndo bano kwenda ulizi tebenge rangwa katiula kujua na muhalmatu hankia. Wala wale shahula, rinungana, vala nga rinoho maulidani. Epinga wala rinungana rinoho maulidani, siono bisi, tawi baluani journalisti mtime parwa ilari fujuma, ataklinyota. Udua mpoka wata zina mjoma lahoni, mjoma lahoni mema jeshi tawao. Shele nungozi yoko uji. Haya saile nji. Ama huo wasuri kubangwe. Tedetu uduwa Mohamed pia, misa wakati. Ya wakati hindi, wakati hila kamono e security ambeni. Security ambeni wa watu otro. Ika wonga mwachu wawo. Wava ngozi fano na zakicha ishi. Cha wongu wabirili yao mungi. Wati wadu wafanyo hila cha wongu wabirili yao mungi. Kiliba tike tabu. Nge mwono seko wala security wa heya wongu wasi yao. Amuradi wakati ula wandu wakati. Kumba ngweni. Holi wa mnefarakati wala nji. Wajushila mtu mere maluda ijazi. Ili wa unesu wandu walo. Kula kambizara kamunja jersu me maluda. Ila salamu tume ihisa. Kwa timizibala, kabijawa msiri wajumu wa mbeli kwa karibu nileba angwe, ya mdawa niye la asuja. Wala walu wakahwa, mali dali wantipia wajuha,
Jana, directeur de cabinet à la présidente, au ministre de Finances. Jana 2021, Hamba, Kartu Sistehi, Omkataba, Wa Azali, Yaukaya, Garandolo, Sumi Maudida, Vomasi. Yemu vino mwana mboka jo somo kumtana hato a condition kaze condition do somo maulida mtana ai masihu kaziti okanda ninga ndori kena pare kavati pare ninga ndoba ke mwenje kavati mwenje ndi watu ndo mdeplace mi jimba na mbali haja mbeli nguroho le garli fanya ngsita au londa ndo mwenjani ngando za zionehe geba jo bafanya interpasi chamasi na parembi zitio na tabisha mrumbaga yari kazama hayari za ya jembeni rizono ha zero yode mana muhajana rasome mudanu bo jioni uno mwa dena mna hiyo ola directeur why hadi ha kause vest badange directeur de cabinet la ministre de finances ha kause vest ngwando ristei ula mkataba wa azali ya usoma e maulida e mashi wao mashababu mba pa question omji wangu ti waoji uno watu sonzi yeye ni mkataba wa azali ya usoma mwa au masiwa au ni mkataba wa mwana mumbeni au kaya abunga ekarlo anzare tanabai yarilewa ukana arite ile ikahuja hawa ya siasa ya kimbeni hata itongesa ti ministre de l'interieur ti ministre de la justice cha mwana mumbeni yakaenda temono anoko ikakatu zimiliki izo mwango ni mwendo ngozari shangaza si mashababi wa mbeni rant atakumchanganyeni la sisi si rant je ministre de finance nam wone mona ma promotion hang je ne capacité ha je ne maîtrise l'onio wone waringe cartas wa ministre de l'intérieur il remet tempo ya ministre de l'intérieur je signe ses signatures ministre de ministre de la de finance abukarjelewa donc abo ngari wono kaya zinu ndongoza rengo ki politique ye ni hamisi wa mbali au kaya ni miti ya azali au kamdu jodi ni ndu stehe ni de kamu so ko do do ngo je fasira ko do ngo stehe ko do wila e he dia pangane dia kanza cha ngito sema jaka ya tuli jua yo do bahanu ye ntini wa sulishiwa mezari hunda mbeni zijiri ntujini wakanofumwa kamili watula mondani mizinga na mahindini shakapataka gravu amadi za mbeni za lelo shabu za mbeni za lelo zijiri koni zijiri mbeni handani inuka dwabili ajujiri tena au kasi tutokire kasi tu wa mezi sisi wa farizi ndu fari ambiari fari karikubaliana kashibanu wajonsenu uste cheka kutuise mtina uste Monsieur l'ambassadeur wenji aurabe wala wandu ikao wa shangiriao ila yesi ya Azali Asumani ambao kaya au mji wa Beni wa Chirende marebeli kwa tuta wa stei ni sharia kwa tuta wa stei ize amri za serikali hapo leo na sababu miongoni mwizi makalma manda yao wao ni wana wa Chirende tuwathubutu wa himi harumeze metia zenu kuamba makaula manda yao utambache ulio wa manda wao kwamba ukana zimundre banu sisi kanyi marebeli banu sisi si ondo mbeni kama ndo kimwangele tarehe Johari ambasi makorili enti ya mahame o makorili kati wa Johari aliswali haja hamba labda kuma hususi apo makalima wonga unatafsiri mbili kasiti wa mezi sika kufaria siwa faume hedamu siwa faume hero na mfaume kuhu amungi hapo zimba neza hatu kartini wa nruanzi hawaze mesaji zini no nesolarela hatu kartini wa nruambeni walo azadi no lesola ta tumilo na azali loro ano naye parce que azali karanda si wano wa mahame abatu si kari mwanza na azali mujijuo profondement azali mujo kasi kari mwanza bahengu jo kaba tu si kari mwanza abunga ri wanao ondo ri wano ne shati de commande ndi la mwanza rezo ukapata kipa tata no usamfu de sa dari wano na azali bana banga randori tahe shauri mapaka shanga mlo mumbabi ababo wajana sola hamadani ngamlo mumbabi opposition
position hawa komorikami wamba nganzo azali lawo azalina lawo ni mashabab azalina lawo komorikami nganzo azali lawo kwa tunde force na hoto azali nganzo nonda hanna hoto azali nganzo mdu mzima ulone komorikami ujirongo lawo ndi rongo londa ni ole joshinda to azali ngati ejoshinda to azali nganzo mdu lona mali ngokati au kangi yo shaka tonda to wanzo ya towazali nganzo ke na armu ukaza lolo kana ura kanoro hakio kabati mdolo ne armu abdon kwa kwanza ni yao ngari gele jish ngari pili ni yao heki au kam komori wanzo ya dembebo ni rahaye jafa noke na ukiri mdu faranti ke mde dembebo ni we handa ni maraba menji mese mewa ni anjom timi ni na yabi lina kanzani honi soka ya sisi pour te dire au banda wasini bantu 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 rireme badiro shani ho komunika mbili rireme badiro chaka mti mtana bahi ze missioni niki wao chetu ndo ndo masuli sho mwele wendo e ardi ya komurila si deri la lao si deri tabushi yao si ngari fanyo ina ndo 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 rifaji si ardi yela si ya haki anu mduri biho bantu ndo ayi mrodi ho banu handa nyanda de mbederu wo wa heke dors ono bando ban dilio faransa de rebi parce que ola diari lela ya rizaya ya rin kama karta sir lo banu ri lo hula ya ri controleo ngori juo ze fasuluza tu kaya si hwamba shasi kari rebi tu akomunika ba ngori bibo ajenga ri azali azali ba he yemro yemro dictature kwenye ndoa ya fanyi keni ndoa fanyao ndi mfaranta mwambiao ula de conseil technique wa azali ni c'est la France tani kapungia po arudu ila langari ila lao chile tiyani nde banda zinziri mungao na poko yenzi ya jola zimuri ni hunde puente sorte liliro ili harahuta pasiko hai namru dhabi hai namru jesu hai namru yo shari hara kubalia merci la jeunesse hara kubalia ngara merci la jeunesse raka na mtima bendera kana mtima za la tukala yo handa embo kati yo de mana rlo mnuri kati hao chezi ni hoza udi za maundu maraba menchi wangali sio tuko kwa mwaka ulunga special edition hino ya kautekelezwa ni kabla Istanbul kwa zimane mwanyasi Monsieur l'ambassadeur ikao Em kisimbeli ngandio mshukuru na mbeshalani maraba arushukuru wachao wandikao wafanye ce déplacement wende wajibanu wajiwa tukuze ye hafla yenu au sitene utone ila mvuu ya ukayam beni one ensemble beni chozila hatu lilao beni jiwaezi sha na lite hasibira alikia kwenye nzima ariwani au kayanga alijua ukaya kweli juu wa shawa jeruhu hususan rwandu hatu ndani wacha hiyo isenongo zimu zira arma amani mbeni reje ya arma amani hayo sheke zoni sakazi la jaraha la jona zalao na upara wajao hamadu wakati ikaunga riparao au kaya gazi jua wana wa mbeni wahima wavali ambonzi mbili ambao kaiza unda mbeni gazi wahunde garlani umakalima amanda yayo rambe kaya wao wandua zalo mbeni shawa uti wandua mbeni au kaya ni mdumu mwambu embe na hangwe si maraba menji ya chama mpakanda buwa utaha mjua tarjuku lahana ikomuri kamili ngarimbeshi lao ni maraba maraba menji eza jirizinu mwariki shidia mwauna kazi za tusi nanyi ama jihili wazo mbabano lelonda si mwadu ndanyi uka kapate nzia uka kazina umunani kazina umunani uka kapate nzia uka nzia ndainu do shindarike na mundu nzima dora jo shindarizeze nguzinu shau dora kartine ba mundu amjoka ina mjoka ikaza lidi ulo yako ngapo mbishno ni maraba menji menji na humbeshila ni maraba tena kabla vili heze ngao nyidi kukumajiri kujabalu umji wa mbili ni nchia mahame le kumuri kamili mbishno ni maraba menji maraba menji asanta shuku surtout pour avoir jeunesse. Ungabunga rikazo kifuba no rimwambia nuka ya bahati njema no siku asa tena inshallah taala rimnike ni toma njema inshallah taala ngasi banu wezen valide bando bandi lio
ngasibanye invalide e manifestation ya hisa abahari karimana interview banu ngari kazo kifone ngere bintu kaya kushikwa satena inshallah kandi maraba meje aizo tiza mbabana abugabo yo mwingo ni mwete ngo zari hanti banu riko fanya mna interview banu special abungari kazo kifone ngere bintu kaya bahati njema no kushikwa satena maraba karim shukuria wana partage video atazemisho zinu zwasile ni vanuva lazimu zwasile. Ahora tal vez usted quiere explicar.